everyone, and welcome to the Dodoma Flower Festival 2025. My name is Khadija Zimbwe. It's a privilege for us to be here because ni muda kuweza kuona maua vile ambavyo yanafanya vizuri Dodoma. Lakini tuko kwenye maonyesho na maonyesho haya yatatuonesha basi varieties za maua ambayo yanapatikana Dodoma, kutoka kwenye maua ya asili mpaka maua kutoka nje ya nchi, lakini nafanya vizuri sana Dodoma. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Dodoma, this is the place to be. Uone maua ambayo yanakufaa katika mazingira yako. But if you're just a flower lover, let's explore together the varieties. My name is Khadija Zimbwe. This is the decor from Dodoma Flower Festival 2025. Tupo kwenye Dodoma Flower Fest kama ambavyo nimewambia for 2025. Sasa tuko na one of the organizers wa hii event kubwa. So far, Madam Susan, tunaweza tukasema Dodoma Flower Festival imekuja kipekee. Kwa sababu kutokana na uzoefu wetu na sehemu tofauti ambazo tumepita, sikutegemea kwamba nikija Dodoma Flower Festival nitakutana na mambo makubwa kiasi hiki. Tell us a little bit about flowers ambazo zinapatikana Dodoma. Flowers ambazo zinapatikana Dodoma nyingi zina utofauti kidogo na zile zinazopatikana Dar es Salaam, zina utofauti na zinazopatikana Arusha, zina utofauti na zinazopatikana huko tunaita nyanda za juu kusini. Utofauti wake, Dodoma ina mazingira naweza nikasema ya aina mbili. Ina mazingira ya ubaridi na ina mazingira yale ya kijangwa. Kwa hiyo maua ambayo yanastawi Dodoma ni yale yanaweza kustahimili mazingira ya aina hizo zote mbili. Kuna ua ambalo utalipata Dodoma, ukienda Dar es Salaam hulipati. Kwa maana ya kwamba haliwezi kusurvive kwa sababu kule sio hali ya hewa ya jangwa, au Dar es Salaam hakuna ile hali ya hewa ya ubaridi. Kwa hiyo tofauti ni ingawa mengine pia mengi yanafanana na yanayoweza kusurvive Dar es Salaam au maeneo yenye hali ya hewa ya ubaridi. Lakini tabia zake zinaweza zikabadilika. Tabia zinaweza zikabadilika. Unaweza ukalichukua ua lina rangi fulani Arusha, ukaleta Dodoma likakubali, lakini likakubadilikia rangi. Yes, kwa hiyo tofauti ni hiyo. Okay, now tuambie kuhusiana na Dodoma Flower Festival. Hii ni festival ambayo inahusiana na maua, lakini lengo lake hasa ni lipi? Lengo la Dodoma Flower Fest cha kwanza ni kuwakutanisha wapenda maua, sio wa Dodoma tu. Tunasema maua ni upendo. Upendo tulishasema Mwenyezi Mungu alituambia upendo haubagui, upendo hauna chuki. Kwa hiyo wapenda maua wa mkoa wa Dodoma tumeshirikiana pamoja na wapenda maua kutoka mkoa wa Dar es Salaam na wengine wametoka mkoa wa Arusha. Hao wote wamekuja kutuunga mkono sisi tulioandaa Dodoma Flower Fest. Kwa hiyo tupo nao, tunasherehekea ili tamasha letu au maonesho ya maua ya Dodoma yanayofahamika kwa jina la Dodoma Flower Fest. Hii ni mara ya ngapi tangu mmeanza kuandaa Dodoma Flower Fest? Hii 2025 ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilifanyika Oktoba 2024 ambapo ilifunguliwa na Mheshimiwa Rosemel Sitaki Senyamule ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, na ilizinduliwa na ofisi ya makamu wa rais anayesimamia muungano na mazingira. Okay. Sawa, sasa kwa kuwa umeweza kuwa na watu wakubwa kuweza kutambua kuhusiana na maonesho haya, je, tunatamani kujua serikali yetu ya Tanzania ni kwa kiwango gani inatambua sekta ya kilimo cha maua Tanzania? Naweza nikasema serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi imeanza kuwa na uelewa kuhusu maua, kwa sababu tunao waheshimiwa wabunge kwa hapa Dodoma, tunao waheshimiwa wakuu wa mikoa mbalimbali, tunao makatibu tawala kutoka mikoa mbalimbali, tunao wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali kwa maana ya serikali za mitaa wanakuja. Ninavyosema tunao na maanisha kwamba hao ni wateja wetu. Kwa hiyo wanapokuwa wateja wetu tuna uhakika hata kule kwenye ofisi zao kwa maana ya serikalini basi wanauelewa huo, na hata
kuja kuchukua maua au kuja kununua maua kwetu, wanalifanya hilo kupeleka kupamba ofisi za serikali. Kwa mfano sasa hivi mji mkuu wa serikali kule Mtumba unazinduliwa. Ujenzi ulifanyika, wote tunalitambua hilo, serikali ilitenga eneo lake pale Mtumba. Sasa hivi ofisi nyingi ziko kwenye kuzindua. Kwa hiyo tunawapata ofisi nyingi za serikali wanakuja kuchukua maua kwetu kwenda kupamba maeneo ya ofisi za serikali. Sasa natamani pia kujua fursa ya maua Tanzania sasa hivi ni kubwa kiasi gani? Maua yalikuwepo na yako maua mengi ambayo ni asili na ambayo sio ya asili, lakini maua yalikuwepo. Kwa sasa hivi kwa wakati huu fursa ya maua Tanzania ni kubwa kiasi gani? Fursa ya maua Tanzania ni kubwa mno. Sasa hivi kumekuwa na muamko. Hakuna mtu ambaye anajenga nyumba yake mpya akaacha kutafuta ua. Leo nakuja kukutembelea wewe ndugu mtangazaji, dada Adija. Nikija nyumbani kwako nakuta umerembesha eneo lako. Kwa mimi nitavutiwa, sitakubali nyumba yangu nilionayo napoishi pawe mimi naweza nikasema pakame, kwa maana pana ukiwa, panatia huruma, hapana ile amsha wala changamsha. Kwa hiyo ninapokuja kwako nikakuta kuna maua mazuri, lazima na mimi navutika. Kwa hiyo sasa hivi wengi wanaojenga nyumba zao, na tunatambua kwamba watu wengi sasa hivi wameingia kwenye mji wa Dodoma wanajenga, na kila mwingine kabla hata hajakamilisha ujenzi ameshaanza kutafuta maua. Wanakuja watu wasaidie kudesign bustani zao, wanakuja tuwasaidie kuwapandia ukoka, wanakuja kuchukua maua, wanakuja kuomba ushauri wa namna ya kuyatunza maua ambayo wameyachukua lakini hawana uelewa na hayo maua. Kwa hiyo fursa ipo, mwamko ni mkubwa sana. Okay, maonesho haya tunategemea leo yawe na vendors wangapi, na tunategemea basi hata wageni watakao kuja na kutoka waweze kuwa mabalozi wazuri kuhusiana na maonesho haya? Labda kidogo nirudi nyuma, ndugu mtangazaji, dada Adija. Mwaka jana tulikuwa na vendors 13. Mwaka huu tuna vendors 19. Kwa hiyo tunaona jinsi kulivyokuwa na ongezeko, na hii Dodoma Flower Fest imeleta chachu na muamko kwa watu ambao walikuwa wanasuasua kwenye hii sekta ya maua. Kwa hiyo mwaka huu vendors tunao hao 19 kama nilivyosema kwa idadi, lakini pia tunatarajia kama ulivyoona watu wameshaanza kuingia, wanaangalia maua. Kuna ambao tayari wameshanunua maua wameondoka nayo, kuna ambao wamekuja wanayajua maua, kuna wamekuja ambao hawayajui maua, tumewaelimisha wakafurahi wakaondoka na maua. Lakini pia tunatarajia baadaye kwenye ufunguzi kuwa na watu mbalimbali watakao kuja kusikiliza hafla hiyo pamoja na kutembelea mabanda yetu na kuchukua maua. Sasa cha mwisho kabisa, mara nyingi tukisema tunaenda mkoani, yani tuna expect tukifika sehemu fulani tunakuta vitu vya asili kutoka maeneo hayo. Na Dodoma ina vitu vyake vya asili na vya kipekee kabisa. Maua gani ambayo wewe kama mpenzi wa maua kutoka Ethnic Flowers, nyinyi mnajivunia maua hayo kutoka Dodoma? Kwa hapa Dodoma, kama nilivyosema awali, Dodoma ni jangwa. Kwa hiyo Dodoma kuwa na maua yake ya asili haina. Dodoma imechukua maua kutoka sehemu mbalimbali. Ua ambalo limekuwa muda mrefu Dodoma likistawi na limeenda kwa muda mrefu sana ni lile ua tunaliita Jesus, ambalo tumefupisha ni Crown of Jesus. Kwa hiyo lile ua lipo kwa wingi hapa Dodoma. Sana sana labda kuna ule mti nimeusahau jina lake, ila tunauita mti maji. Ule ndio tunasema ukiona huo mti basi tambua kwamba uko Dodoma. Kabisa. Una survive kwenye ukame. Kwenye ukame. Na kuna baadhi ya maua, uzuri wa sehemu kama Dodoma bwana, kuna baadhi ya maua kabisa na miti ameshaitwa anaitwa mdodoma. Ua Dodoma. So it means Dodoma tayari walishaweza kujibrand miaka mingi kwenye sekta ya miti, maua. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa tuzunguke kwenye haya mabanda, tuweze kuona aina ya maua yaliweza kufika hapa na tuone tofauti, basi tugundue ya asili na haya yalioletwa. Ijapokuwa Madam Susan anasema mengi kabisa sio kutoka Dodoma kwa asili 100%. Sasa tuko na one among vendors ambao wamekuja kuparticipate hapa kwenye Dodoma Flower Fest. Atatuambia yeye anaitwa nani na ametuletea nini kwenye maonesho haya ya leo. Sisi tunaitwa Lumele's Garden.
Sisi kazi yetu ni kufanya nyumba za watu kupendeza, hasa mazingira ya nje. Tunafanya garden kwa maeneo yote, kwa maana kuanzia landscaping, kukuandalia maua, kukushauri maua gani upande wapi, maua gani yanapenda weather gani, maua gani yahudumiwe kwa huduma gani. Lakini leo tumekuja na maua aina tofauti. Tumekuja na bromelia, tumekuja na cactus, tumekuja na mums, tumekuja na roses, tumekuja na diphaebanchia, tumekuja na varieties ya maua, kwa sababu sisi tuna maua mengi na tumeamua sasa watu wa Dodoma na wenyewe wapate hii taste ya maua. Sisi tunapatikana hapa Dodoma, eneo linaitwa Ihumwa. Kama unaelekea mji wa serikali, tuko barabarani kabisa. Shughuli zetu tunazifanyia hapo. Okay, sasa tuambie aina hizi ambazo umekuja nazo kwa sababu tuko Dodoma na tunategemea maua ambayo yanafanya vizuri Dodoma bila stress. Kwa hiyo tupe categories ya yale maua ambayo hayana stress na yale ambayo yanahitaji uangalizi wa karibu kidogo. Kwa aina ya maua ya Dodoma, ukiangalia hizi bromelia hazina changamoto sana iwapo tu utaipa jua la muda. Kweli kuna jua kali Dodoma, lakini eneo lako at least liwe na kashedi kidogo, bromelia utakuta inafanya vizuri na inatia rangi nzuri sana, kwa maana kwamba mazingira yale yataruhusu. Lakini tuna aina ya cactus zenyewe ni full sun. Haya maua niloweka hapa, kuna cactus, kuna small jade hizi hapa, kuna roses hizi, desert rose. Haya maua ni full sun. Jua liwe la kutwa nzima, maua haya yana survive. Utofauti wake na haya yanataka jua la mpito saa 1 ile mpaka saa 5 na jioni saa 10 mpaka saa 12. Lakini haya unaweka maeneo yote, jua lolote unaliweka. Lakini tuna maua kama haya hapa. Haya yenyewe yanahitaji kivuli. Ilikiwa kwenye kivuli ndio litafanya vizuri, na hii nourishing hapo unaoiona utaipata. Lakini tofauti na hapo, ua hili ukiliweka kwenye jua kali utalitesa, kwa sababu halihitaji mazingira yenye jua kali. Lakini kuna huyu hapa ukimpa jua ndo anatanuka, anakuwa mkubwa sana. Agave ukiipa jua inatanuka, inakuwa kubwa na itakufanyia vizuri sana. Kwa hiyo maua haya yanafaa sana Dodoma. Lakini tuna maua mengine ya ndani kama haya. Haya maua yanakaa ndani. Ujue ndani tunahitaji hewa pia. Tuna maua tunayobadilishana nayo hewa. Ukiangalia Sansevieria zote zinakaa ndani. Ndani yenyewe inapumua oxygen ambayo wewe utahitaji, lakini wewe utavuta ile hewa, na hewa ambayo wewe huitaki yenyewe itaipokea carbon. Na ndio maana tunasema Sansevieria ni maua ya ndani. Sawa, hapa tumekuta pia na utaalamu wa maneno, yani majina. Unajua majina nao ni kashesha. Ua gani unapenda sana jina lake? Mimi kwa kweli ua ambao napenda sana jina lake Sansevieria, kwa sababu kitaalam linaitwa Sansevieria, lakini wabongo tumelipa jina tunaita ulimi wa mama mkwe. Na kwa nini ulimi wa mama mkwe? Kwamba mama mkwe bwana ulimi wake mkali. Akisema mtoto asiende, kijana asioe. Na ile ncha yake iliyochongoka ndio inasababisha ua hili kuitwa ulimi wa mama mkwe. Sasa katika haya majina mazuri, kuna jina lingine pia sio zuri la huyo mama mkwe. Nimekuona pale una kiti cha mama mkwe. Maana kiti kimejaa miba, hapo vipi? Kuna ile pia kwa ulimi wa mama mkwe, lakini wanaita pia snake plant, kwa maana kwamba wanasema ua hili unapolipanda katika mazingira ya nyumbani kwako linazuia nyoka kuja. Nafikiri kutokana na muonekano wa rangi yake, nyoka pia wanaogopa kuja, au kwa ajili ya ule utomvu ambao uko katika lile ua. Sasa tuko Ethanium Flowers. Hapa ndo sehemu ambako tunaona maua tofauti ambayo yanafanya vizuri sana Dodoma. Kwa sababu tumeshakuwa na fear mwanzoni, ila Madam Susan amesema no, you don't have to fear. Kila kitu kinafanya vizuri sana Dodoma na inawezekana kutunza maua tofauti ukiwa ndani ya Dodoma. Na moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza ni kukuta the amount of sizes ambazo maua hayo kwangu sikutegemea kama yanaweza akawa makubwa kiasi hiki, lakini ukifika Ethanium Flowers unakuta maua ambayo yana size kubwa na yote yamelelewa hapa Dodoma. Tell us a little bit about kutunza maua Dodoma, Ethanium Flowers. Nyinyi mnafanya nini maua yenu yanapendeza hivi? Asante sana. Kwanza na kushukuru sana ndugu mtangazaji dada Hadija. Cha kwanza kwenye utunzaji wa maua tunasema mpenda maua na mtunza maua anapaswa kuwa mvumilivu. Ukishakuwa mvumilivu tunasema hakuna kitakacho
kushinda. Tunachokifanya Ethani, tunakuwa na maua, tunafanya collections mbalimbali yale ambayo tunayapenda. Tunasema hili ua ni jipya kwa mazingira ya Dodoma, ngoja tulitest, tutakwenda nalo. Hata kama ni miaka 4, hatukubali kukata tamaa, hatukubali kushindwa, kwa sababu tunataka tuone kile kizuri kipya kilichokuja na sisi Ethani Flowers hapa Dodoma tukipata. Kwa hiyo siri kubwa ni uvumilivu, lakini pia huwa tunafanya research. Tunalipata ua jipya, tunalitunza mazingira ya kawaida, likitushinda tuna Google kujua behavior za hilo ua, linataka nini, linapendelea nini, halipendi nini. Tunakwenda nalo mwaka mzima na tunalikagua na kulifuatilia kwa karibu. Kwenye kila kipindi tunafahamu huwa kuna changes za weather. Kwa hiyo tunajua ikiwa tukiingia kwenye weather hii ili huwa lina behave vipi. Kwa hiyo tunalijua ili huwa kipindi cha baridi kikifika, basi tulisaidie kwa kulipa vitu ambavyo havita viumiza. Kama mwanadamu alivyo, kipindi cha upepo anapata mafua, kipindi cha baridi ataumwa sijui pneumonia au vitu vingine. Kwa hiyo tunajitahidi tukifika kipindi cha baridi, kama ili huwa linapata ugonjwa tunaitwa ukungu unatokana na fungus, basi tutajitahidi kipindi hicho tunapiga dawa za kuzuia ukungu, ili mradi tufanikiwe kwenye hiyo aina ya ua jipya tulilopata. Na kwa kweli mmefanikiwa. Nyuma yako naona hizi anthuriums ambazo sikutegemea kwanza kuzikuta Dodoma, lakini pia sikuzitegemea kukuta zikiwa na afya kiasi hiki. Hebu tuambie siri ya haya maua yako vile unavyoyatunza, especially anthuriums. Siri ya maua anthuriums, haya maua tabia zake yanapenda kivuli, hayapendi upepo, kwa sababu likikutana na upepo jani la anthurium linachanika. Na anthurium ni ua ambalo linakuwa lina bloom all weather, January to December huwa limechanua. Kwa hiyo tunachofanya, tunahakikisha kuna aina mbalimbali za virutubisho. Kipo kinachosaidia ku-maintain rangi ya mmea, kipo kinachofanya mmea unenepe, kipo kirutubisho kinachofanya ua lichanue muda wote. Kwa hiyo juhudi tunayofanya sisi hapa Ethani Flowers ni kuhakikisha tunapata booster, tunapata mbolea. Kuna mbolea tunaweka kwenye udongo, kuna mbolea tunaipiga, zile tunasema foliar fertilizers, tunazipiga kwenye mmea, hatupigi kwenye udongo. Mmea kawaida unapenda kusapotiana, ule kupitia huku chini na huku juu pia uendelee ku-maintain. Mizizi unavyotafuta chakula kule kwenye udongo na kuleta kwenye ua huku juu, basi huku juu kwenye mmea, basi vinasaidiana na kuipa booster huku kwenye mmea, ndio hiyo foliar fertilizers, kuhakikisha kwamba hawa wawili, mmea ile stem pamoja na roots, zinasaidiana kuulisha na kuushibisha mmea. Kwa hiyo tunapokuta kuna hali fulani ya mabadiliko, tunaumia na tunapambana kuhakikisha ya mabadiliko tunapambana nayo na tunayaweza. Kitu ambacho tumejifunza kwa maonyesho haya ni kwamba ukiwa mpenzi wa maua utachukua ua lolote, yani alimradi uwe na uvumilivu na uwe na mapenzi. Majaa maua bwana, nasikia kuna muda hadi mnaongeaga nayo sana kabisa. Tunasema nayo na yanaelewa. Tunasikilizana na ukiwaacha muda mrefu wanasononeka na unakuta hawako sawa kabisa. Kwa hiyo ina maana hata ukiwa na kijana kwa ajili ya kukusaidia haimaanishi kwamba wewe uatane nayo kabisa. Hapana, lazima uwepo, lazima upite. Yaani ukikaa siku 3, siku 4 hujapita, ukienda kuna tofauti utaziona. Lakini ukiwa unapita mara kwa mara, yani yale maua unayoyatembelea utaona tofauti na yale ambayo upiti kwake kabisa. Sasa tumeambiwa hakuna ua ambalo halifanyi vizuri Dodoma. Maua yote yanafanya vizuri Dodoma. Kinachotakiwa ni kujua mahitaji yake, na ni kitu ambacho Emack Flowers amekuwa akiongelea muda wote kwamba jua ua linataka nini, alafu utaishi nalo vizuri. Naona umewaletea vitu ambavyo sijaviona kwenye mabanda mengine, ikiwemo aina hizi za aina nyingine. Maana tumezoea Aglaonema, Philo, Diphne, lakini aina zingine. Tuambie kuhusiana na hizi aina zingine ambazo umezileta. Aina hizi nilizozileta, nimekuwa nikifanya biashara sana Dodoma na watu wengi. Kwa hiyo nimejua ni nini hawana. Na nilizozileta pia zinafanya vizuri sana Dodoma.
Kama unavyoona kila mtu akipita anashangaa mbona haya maua sijayaona. Lakini yote yanafanya vizuri Dodoma. Ni kwa sababu pia mengine ni maua mapya, mageni. Tumeamua kuwaletea vitu vya tofauti pia. Katika kuleta hizo varieties za tofauti, tuambie tu specifically umeleta aina gani za maua? Nimeleta kwanza bromeliad, lakini nimeleta rubber plants, nimeleta philo, nimeleta aglonema, nimeleta Diefenbacher, na Diefenbacher ziko tofauti. Unaona kwa mfano kama hii, unaweza kufikiri ni hii. Na ukitaka kuona, unaweza kufikiri ni moja. Lakini ni tofauti. Zote ni Wilson ama wengine wanaita Big Ben, lakini ni tofauti. Kwa hiyo waje tu kukutana na vitu vingine vizuri vipya vya tofauti pia. Kuongelea maua mapya, Imac Flowers umekuwa ukileta maua mapya yenye muonekano tofauti na taste tofauti. Kuna umuhimu gani wa garden za Tanzania kuwa na maua ya aina tofauti na vile ambavyo kiasili tumezoea? Kwanza natamani sana watu wengi wenye garden nyingi watoke kule kwenye maua ya asili na wao waende tofauti. Unajua kila dunia inavyobadilika na sisi tujitahidi kubadilika. Tusibaki pale pale tulipo. Kwa nini unaweza kuwa na ua tu la miaka 30 40 iliyopita wakati kuna maua tu yana miezi 2 3? Unapambana upate na wewe ili uende sawa na dunia inavyokwenda. Dunia inaenda kasi. Inabidi na wewe uende nayo ukimbizana na vile vitu ambavyo unafikiri ni vina manufaa na kuleta muonekano mzuri zaidi. We are very excited tukienda kwenye maonyesho, especially tukikutana na zile faces ambazo zimekuwa zina inspire watu wengi kuhusiana na maua. Na one among the people ambao wamekuwa kwenye industry for a very long time na inspire watu wengi kwenye maua ni pamoja na Nati Flowers. Nyinyi mmekuwa for the longest time nikiremember. Si mna miaka mingapi kwenye industry? 10 years. Yes. Sio mchezo. Yani ni safari ndefu lakini tumeweza. Kwa kufika hapa na kuona kweli it's a long journey na inaonyesha nyinyi ni wazoefu sana kwenye masuala ya maua. Dodoma kuna hali ya hewa tofauti na Arusha. But umeleta varieties tofauti. Tell us about hizi varieties uzileta na je, zitaishi vipi Dodoma? Sawa, sisi waga kwa sababu tuna uzoefu wa miaka 10 kwenye maua, tunaletaga maua sehemu husika ambayo yanakubali hali ya hewa husika. Haya tumetoka nayo Arusha lakini origin yake sio Arusha. Tuna import kutoka Netherlands, Thailand, yes. Kwa hiyo kwa sababu yametoka Netherlands na Thailand, Arusha yanakubali, Dodoma yanakubali, Dar yanakubali. Inategemea tuna jinsi utakavyoyatunza. Yana udongo wake maalum na sehemu maalum utakapoyaweka. Ukipanda kwa mfano haya, yanapandiwa udongo unaitwa cactus mix au succulent mix au desert rose mix au carancho mix. Ina mchanga. Kwa hiyo hili ukiwa Dodoma unalipanda na udongo huo ili usitunze maji na unyevu na unaliweka juani. Kwa hiyo unatunza ua kulingana na sehemu husika. Ili ua Dodoma linakuwa, Dar linakuwa, Arusha linakuwa. Ila utalitunza kutokana na mkoa husika uliopo, kote yanakubali. Kwa hiyo maua tuliyoleta ni aina nyingi na tuliyoleta yote yanakubali Dodoma. Kuna maua hayakubali Dodoma kama kala lilies hatujazileta. Kwa hiyo mengi tuliyoleta yanakubali hali ya Dodoma na tayari tuna wateja wa huku wa miaka mingi wanayapanda, wanayaotesha na wame success. Sasa wewe ni watu ambao kila mtu ana test yake na kila mtu ana karakta yake. Wewe unaonekana unapenda sana rangi kwenye garden. Na whether iwe bloom, iwe jani, lakini you're into colors. Hebu tupe siri ya rangi kwenye garden. Kwenye garden kama unavyoona mimi ukiangalia banda langu kuna blooming flowers nyingi kuliko foliages. Mimi napenda wanasema kwenye garden ukiweka maua ya kijani peke yake hakuna kitakachokuvuta. Kwa hiyo tunafanyaga kitu kinaitwa mixing and match. Unakuwa una kijani na kijani lakini at least unakuwa una touch. Wewe mwenyewe ukiona hapa pana kuvuta. Kwa hiyo tunapendaga unakuwa una maua ya foliage lakini tunafanya na touch ya blooming flowers. Kingine Dodoma ni sehemu ambayo inataka maua ya juani na maua ya juani 90% ni blooming flowers. Ndio maana tumezipa sana priority hizi blooming flowers. Foliage flowers mara nyingi waga ni za kivulini, zile za majani ya anthuriums, jangos, aglaonema. Kwa hizi tumetarget kwa ajili ya Dodoma na maua mengi ya juani lazima yawe blooming, yani lazima ya bloom.
Maonyesho haya kwa hakika yamekuja kitofauti na yamekuja na muonekano tofauti. Ni tofauti kabisa na vile ambavyo nilitegemea nikifika Dodoma kwenye maonyesho maua nitakuta wamejiweza kujipanga kwa kiasi hiki. Sasa hivi tuko sehemu nyingine, wao watatueleza wametuletea nini kwenye maonyesho haya na tuweze kuona kama ni vipi anafanya vizuri hapa Dodoma. Kwa hiyo unatuambia sisi hapa tuko wapi na umeleta nini kwenye maonyesho? Habari, kwa majina anaitwa Digna Tarimo. Jina la kwenye maonyesho haya ni Wakodi Natural Flowers. Sisi tunahusika na maua ambayo ni natural, tunapanda wenyewe. Tuko hapa Dodoma, mahali tunapatikana Makulu, sehemu inaitwa Mkalama. Ndio tumekuja kwenye maonyesho. Mimi ni mara ya kwanza, lakini nimekuja kujifunza, kuangalia na wenzangu wanafanyaje na mimi nitafanya nini. Lakini naona kama ni tofauti sana, maua ni mengi tofauti na Dodoma tunavyoona kwamba ni mahali pakame, ni mahali nini, lakini kijani inawezekana. Na wewe umeleta nini sasa kwenye maonyesho? Mimi kwenye maonyesho haya nimeleta maua na pia nauza na haya mawe ambayo ni mawe ya urembo, lakini ni maua ambayo tunayapanda wenyewe, tunayatunza na tukayaleta ili na wengine watuone tunafanya nini. Ndio. Bado tuko Dodoma Flower Fest 2025 na tuko na wapenzi wengine wa maua ambao wako hapa Dodoma, na wao basically wanasema Dodoma unaweza ukapanda maua yoyote na yakafanya vizuri bila hofu yoyote. Na moja kati ya maua ambayo yamenishangaza kwako hapa Scaria Flower Point ni kuona vile ambavyo orchid kubwa kiasi hiki inafanya vizuri Dodoma. Na orchid kama hii ni ngumu sana kutunza, sijui mwenzetu umewezaje? Nimeweza kwa sababu pia mimi ni mpenzi wa maua. Kwa hiyo nilikuwa najifunza. Ni mtu ambaye napenda sana kujifunza mitandaoni. Kwa hiyo kabla ya kununua maua, sasa hii orchid ambayo watu wengi Dodoma huwa wanasema zinawasumbua, nilifuatilia nikajua utunzaji wake mzuri, linatakiwa liweje. Kwa hiyo kwa lugha tu rahisi, hii hapa inahitaji kukaa kivulini au ndani. Ukiweka juani kwa jua letu la Dodoma, basi mwisho wa siku litakufelisha tu na utakuwa unalalamika kwamba orchid siziwezi. Kwa hiyo siri kubwa ni kulipatia virutubisho, pia natumia naweka mbolea ya maji lakini na mchanganyiko ambao ni mzuri ambao utalifurahisha na kuwa kama hivyo. Sasa Scaria Flowers Point, ninyi tunatamani kujua collection yenu ya maua iko vipi, ama maua gani ambayo mnayapendelea sana? Okay, kwa Dodoma naona wateja wengi wanapenda maua ya juani kwa sababu hali yetu inaonekana kwamba ni jua kali sana na upepo. Kwa hiyo tuna maua kwa hapa sasa hivi kwenye maonyesho tumekuja na maua ya juani, lakini pia tunao ya kivulini kwa sababu kila mtu ana testi yake. Kuna ambao wanapenda ya kivulini, wana miti. Sasa hivi mingi Dodoma kama tunaona sasa hivi ni ya kijani, kwa hiyo wana miti wanaweka chini ya miti. Kwa hiyo kwa maua ya kivulini tuna mfano wa hili hapa ni Philodendron giganteum. Ni nzuri sana. Hili ukiliangalia lina kama mwaka mmoja tu, alijazidi mwaka, lakini unaona ukubwa wake. Kwa hiyo hawa tumefanikiwa pia kuwazalisha tunao. Tuna hizi Philodendron bikini ambayo ni mchanganyiko, ni kama wamefanya cross breeding kati ya products mbili ya Philodendron bikini ambayo tumeizoea hii. Tumeizoea. Lakini wakaichanganya na nyeusi inaitwa kongorojo, ni nyeusi, hapa sina. Kwa hiyo tukapata ua zuri kama hili. Ua zuri hili hapa. Cross breed ya bikini na Philodendron kongorojo. Okay. Kwa hiyo tuna maua mengine, hizi ni jamii za philo. Ukiangalia hapa juu kule tukienda tuna Anthurium kings. Dodoma pia tunazo. Tulikuwa hatuna lakini sasa hivi tunazo nyingi. Lakini tuna haya ya juani. Hizi ni spider ambazo ni spider ngumu. Tumezoea tunaziita spider ngumu, spider za kishua wenyewe wanasema. Kwa hiyo hizi nazo ni nzuri, zinafanya vizuri. Mbali na hapo pia tunauza pots, ukihitaji pots kwetu utapata.
utapata udongo tunakuchanganyia, lakini kama ni mteja wetu tutakuelekeza ni jinsi gani unatakiwa uchanganye udongo ili maua yako yapendeze kama ya kwetu. Wanaweza kujifunza na kuona ukubwa wa Sikaria Flowers Point na mambo ambayo unayafanya. Thank you so much. We are grateful. Hujakata tamaa, unaendelea kuinspire watu kuweza kuendelea kutunza mimea, tuweze kusababisha basi Dodoma yetu iwe ya kijani. Sawa, asante, nashukuru sana. Garden kuna test tofauti sana, na hapa Domingo Garden wao wanatuambia wao wana kitu tofauti na test tofauti kwenye garden, na kwa kuangalia tu inaonyesha kwamba moja kati ya test zenu ni kupenda foliage kwa wingi, yani majani, maua ambayo yanajaa ndio ambayo nyinyi mnayapendelea sana. Tuambie mmetuletea nini kwenye maonyesho? Asante sana ndugu mtangazaji. Tunashukuru kwanza kwa ujio wenu na kwa kutumulika watu wa Dodoma. Kwa kweli ni nafasi ya kipekee sana, tunashukuru. Domingo Garden ni watu wa maua na wapenda maua ambao tupo hapa jijini Dodoma. Tupo mnada mpya, ndio tunapo base njia ya Singida Road. Kwa leo katika maonyesho ya mwaka 2025 ya maua, sisi tumekuja zaidi sana na jamii ya palms, jamii ya Aglaonema pamoja na Samphilodendron kwa uchache wake, na baadhi ya maua madogo kama cactus na yale ambayo yanaota katika makopo madogo. Lakini hatuhusiki tu pia na maua, pia tuna viungu. Tunauza viungu vya saizi tofauti tofauti, tunauza viungu na maua yake, tunauza pia viungu vitupu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na pia tunapendezwa sana na watu wanaopenda maua, na hata anayetaka kuanza maua, karibu tuipambe Dodoma yetu, kwa sababu eneo hili linabadilika sana, na tumeona nyumba nyingi hapa Dodoma ni mpya, zimejengwa, hazibaki kama jangwa, zinapendeza zikiwekwa na maua pia. Karibuni. Kwa hiyo kwenye upande huo wa palms, Dodoma pia kuna palms ambazo zinafanya vizuri. Mfano palm gani? Dodoma sana sana, Dodoma inafanya vizuri sago palm, ingawa ni gharama kubwa kuitunza, na pia golden palm. Hizi hapa golden palms zinafanya vizuri sana, na pia zimeweza kupendwa na watu wa makanisani. Watu wa kanisani wanapamba sana kwa kutumia golden palms, na tunaona makanisa makubwa hata Dar es Salaam kama Kijitonyama ndio pambo kubwa la makanisani na altareni, na sisi watu tunapata zaidi watu wanaopendelea hayo. Na viungu vyetu pia vinasapoti maua ya size zote, maua ya size kubwa, madogo mpaka madogo kabisa. Tuko bado Dodoma Flower Festival, na tuko na mtu mwingine hapa, atatueleza yeye ametuletea nini kwenye maonyesho haya. Naona banda lako limesheheni maua mengi, kwa hiyo unaweza kutuambia varieties za maua kwa ufupi tu ambao umeleta? Hapa tunaitwa Jolini Flowers, tunajihusisha na uuzaji wa maua ya aina mbalimbali, maua yanayokaa ndani, maua yanayokaa nje. Yes, tuna aina mbalimbali, tuna succulent, tuna bromeliads, tuna Aglaonema, tuna spider, yani tuna maua aina tofauti kama unavyoona. Yes. Na moja kati ya maua ambayo amenishangaza kuyakuta Dodoma ni Aglaonema, kwa sababu tunaambiwa kidogo matunzo yake yana stress. Hebu tuambie Aglaonema inafanyaje vipi vizuri hapa Dodoma? Kwa mfano kwa Dodoma Aglaonema pia inakubali. Ni the way tu unavyoitunza. Kama hivyo unavyoziona. Zinapenda kimvuli, hazipendi jua. Au kama ni jua basi ipate ile jua la asubuhi la mpito, jua kidogo. Kwa hiyo tunazitunza kwenye kimvuli, unawekea mbolea ya kutosha, maji, zinafanya vizuri. Naitwa Neema.